Raila Molo Dinga wakati ameanza kupigania nji yetu ya Kenya, hakuna mtu aliuliza kutoka Nyanza. Mwenyewe alisimama mpaka moyo akamweka ndani na hajawahi kuua, na akatoka ndani na bado akaanza kupigania nji yetu ya Kenya, akaanza kuweka mikutano na ndio umaarufu wake ikajulikana. Kwa hivyo wakina Bado na wale wadogo wadogo MP wale wameanguka Nyanza, wale msio wameanguka ati pia wanataka kuvaa viatu za Raila, mimi nataka ni waonye, onyo, onyo. Mimi kama Okanga, Raila Amolo Odinga anakaa chini anachora hesabu zake. Steven Kalonzo Musyoka ametembea na Raila Amolo Odinga for long. For long, 2013, 2017, 2022. Steven Kalonzo ni mtu kama wa watu. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, leo hii Raila Amolo Odinga amuka aseme 2027 ako kwa ballot, bado tutampigia. Bado hata akiwa maiti tutapigia jeneza. Na Raila Amolo Odinga leo hii amuke aseme nimeona Kenya mzima venye nimekaa chini, nimepiga hesabu nikaona huyu kijana ambaye anaitwa Nuru Kanga ametosha. Nitasumbua Ruto mbaya sana. Na yeye mwenyewe akipiga hesabu aone ya kwamba Steven Kalonzo ametosha, bado atakuwa na umaarufu. Aamuka aseme Babu Owino hapa Embakasi ametosha, atafuruga. Raila Amolo Odinga wacha atulie. Na watu wa Central ndio wako na shida na kasumba. Yani wanatakanga wasikie sauti ya Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Sahi magazeti haitembei. Yani kweli? Hiyo ndi unakaa ukae ukijua hivyo. Sahi watu waoni news. Sasa hatu wewe mwanaume kamili umekaa kwa TV unaona Rigathi Gachagua. Unaona sura Rigathi Gachagua kwa media. Ati anaongea matusi. Unaona Ruto, tunaona news breaking news William President. Yes. At William Ruto speaks. Wapi? Kuna vitu zingine lazima tufundishane ukweli. William Ruto alikuwa avae viatu za upinzani, lakini president alikuwa bado hajahitimu. Hiyo ni ukweli. Na kuna wale walisherekea siku mbili dakika moja wakajifungia kwa nyumba kwa sababu anajua Raila ni nani. Na bado Ruto mwenyewe akawa na uoga, unasikia mpaka mwenyewe alipigia Raila simu ati nakualika. Mtu ameiba bibi yako, amezalisha, alafu anakuambia atukuja tukule sahani moja na bibi yako. Katika kimila ya Muluya, ukikula kwa sahani moja na yule mtu amekula bibi yako, wewe ni marehemu. Direct ama mkatane nyama hivi, wewe umezikwa. Kwa hivyo mtu amekuibia ng'ombe, amepeleka mahali amekata hiyo nyama, amekuletea na kuambia atukuja tukule. Mimi nataka nikimalizie nikisema ya kwamba Kenya yetu wamesema ya kwamba wameunganisha Kenya. Nataka niulize swali simple. Ruto amepeleka Central viti ngapi kubwa? Saba. Rift Valley 2 4 Nyanza 1 2 Western Western 4 hesabu hizo za Western, wacha tu mwenyewe hesabu hizo za Western. Hesabu hiyo ya Western, nataka ya Western na nitakuuliza swali. Siwe sabu. Unataka? Basi, wacha niwe kwa hesabia. Tunaanza na Moses. Hata na mtoto wa Chebukati. Nani? Mudavadi. Tunaanza na Mudavadi, amepewa ministry. Mungu ongezewa. Kwa maana walichagua 22. Nimekuambia uhesabu. Tuko na Musalia. Ukuja babu na mwamba. Kazi yake kwanza. Anahesabu. Hesabu ya chana na huyo. Hesabu. Anza fresh. Siko mbaya. Siko mbaya. Sasa continue. Abasi. Musalia.
ukuja Moses weta, Wetangula. Mtangula sio mimi. Sio alipewa. Bas ukuje huyu mama. Anaitwa aje? Susan. Susan. Alafu na kumicha. Eh. Alafu ukuje ababu na mwamba. Yeye ni chebukata alikuwa anabisha mkono. Haya sawa. Nataka nielimishe ndugu yangu. Ukifuatilia tunatoka area moja. Ukifuatilia the sitting president William Samoei Ruto wakati aliambia Musalia nimekupea kiti ambayo inaitwa chief commander utakuwa number 3 katika ke? Kenya katika katiba ya Kenya katiba inatambua watu wangapi inatambua watu watatu nani na nani president vice president na speaker of the national assembly Musalia aka hapo mimi nataka nishauri Waluya. Na mimi wanaongea na si kwa ubaya. Mimi sijasoma katiba. Lakini katiba inatambua watu wangapi? Watatu. Waine. Waine. Wa kwanza the sitting president William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua. Speaker ambayo ni Wetangula na Martha Koome. Chief Justice. Hiyo ukae ukiweka kwa hii kichwa. Musalia Mudavadi amepewa ile kazi ambayo haina ofisi. Kayateka. Kazi ya Musalia ile anafurahia ni kukula pesa. Gosti waka kwa serikali. Na hiyo ndio maana umegonjeka ukatumia pesa mingi. Leo ile angekuwa president ungetubiwa bure. Ugonjwa wangu umeingia aje. Aje yako imedorora.